kabla ya mipango ni lazima kuwepo na kusudi. Kusudi ambalo limekufanya uwe na hiyo mipango. Na baada ya kuwa na kusudi, kwa sababu kusudi ndio linakupa commitment, linakupa motisha ya kufanya kile ambacho umekusudia kukifanya. Lakini baada ya kusudi tunakutana sasa na malengo, kwa maana ya goals ambazo umejiwekea. Pale kwenye goals ndio tunakutana na hizo plans, kwa maana ya mipango ambayo itakufikisha sehemu husika ambayo wewe unayoitaka. Tuashumu umepanga safari ya kwenda Dar. Kwenda Dar unaweza ukaenda, lakini unaenda kufanya nini? Sasa kile unachoenda kukifanya ndio kusudi ambalo linalo kupeleka kule. Kwa hiyo tunaanza na kusudi kwanza, then tuende kwenye lengo ambalo linakupeleka, ambapo kwenye lengo ndipo tunakutana na hizo plans, kwa maana mipango. Na baada ya mipango tunakutana sasa na discipline. Kwenye discipline pale, discipline siku zote inatengeneza consistency, mwendelezo wa jambo fulani. Na hapa ni discipline ya mambo yote. Tuna discipline ya fedha, discipline ya muda, discipline hata ya mavazi, discipline ya ulaji. Kuna watu tukialikwa, tukiletewa mabuffet hapa, tukaambiwa tule, let's say kuna aina mbalimbali za misosi. Nadhani kila mtu atatamani kugusa kwenye kila plate ambayo yuko pale, kwenye kila buffet iliyoko pale. Sasa ile inakuwa sometimes sio discipline, kwa sababu ndio maana Wakorea wanasema chukumchi, kwa maana ya kwamba kidogo kidogo, na sio vyote vinaweza vikakufaa kuvichukua. Angalia kile ambacho wewe unahisi kwamba ni sahihi kwako. Na hapo tunaongelea both aina ya chakula na size. Hiyo inatengeneza discipline. Lakini tukiondoka kwenye discipline sasa tunakutana na time, kwamba ni muda gani unajiandaa, muda gani unatengeneza mipango ambayo inayotekelezeka. Kwa sababu siku zote tunavyokuwa tunaweka plans, ndio maana kwenye miradi huwa tunatofautisha kati ya project na programs, kwamba kuna kitu ambacho kenyewe kinakuwa na specific time frame, kwa maana ya miradi.